Sykes brother man, na hii ni familia yangu, watoto wangu. Wewe unaitwa Toriano, Abdul Sykes, unaitwa Miski Abdul Sykes na Mariam Abdul Sykes. Hao ni baadhi ya watoto wangu. Lo jana wamekuja kunitembelea kwa baadhi ya kaka yao. Wapo wengine ambao sasa hivi hapo tunaona, lakini tunapenda kuambia Ramadhan Karim.